Mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, familia ya former president Uhuru Kenyatta ambao wanamiliki NCBA Bank wamesema kwamba watalipa shilingi milioni 350 ambazo zimekuwa zikisemekana kwamba hawajakuwa wakilipa tax. Na mtazamaji, unafahamu kwamba hiyo ikawa inaleta shida sana, na hata unafahamu kwamba juzi ulisikia Rais William Samoei Ruto akisema kwamba atakuwa anahakikisha kwamba kila Mkenya amelipa ushuru, na ikaweza kuleta shida sana, watu wengi wakawa wanamzungumzia hiyo. Hata kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga akawa anaizungumzia, lakini pia Uhuru Kenyatta akawa anaizungumzia. Kwa hivyo ikaeleza kuleta fita katika viongozi wakubwa watatu ambao ni Uhuru Kenyatta, Raila Odinga pamoja na William Samoei Ruto. Na hata jana kulazimisha ikafanya serikali ya Kenya kwanza ika withdraw security ambayo ilikuwa kwake former president Uhuru Kenyatta, kwa sababu ya hiyo maneno ambayo Uhuru Kenyatta aliyazungumza pale wakati alikuwa katika